Mungu ana kawaida ya kuinua ajenda juu ya ajenda za adui yako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6, maandiko yanasema kwa habari ya baraza la Mungu. Neno la Mungu linaonyesha wakati ambako wana wa Mungu wameenda kujihuzurisha mbele za Bwana, na shetani naye akaenda katikati yao. Maandiko yanasema Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Na shetani akajibu, nimetoka duniani kuzunguka zunguka huku na huko humo. Maandiko yanasema Mungu akamuuliza shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mtu mwenye kujiepusha na uovu. Maandiko yanasema shetani akamjibu Bwana, je, huyo mtu anamcha Mungu bure? Si wewe ambaye umemzingira kwa kigo pande zake zote na umembariki, mali yake imekuwa ikiongezeka kila siku. Maandiko yanasema shetani akamwambia, wewe viguse vitu alivyo navyo, viondoe, alafu uone kama ataendelea kusimama katika huo uchaji unaousema. Maandiko yanasema Mungu akamruhusu shetani ya kwamba gusa, kama ajenda yako unafikiri ni kugusa vitu alivyo navyo, basi gusa hicho alicho nacho. Unaweza ukaona ni msisitizo wa namna gani ambao shetani alikuwa nayo juu ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hakutaka kupiga vita imani aliyo nayo kwa kuangalia asili ya ile imani, ila alitaka kupiga vita imani aliyo nayo kwa kuangalia matokeo ya ile imani. Kwa lugha nyingine, shetani hatashughulika na wewe kama hautakuwa na matokeo. Kitakachomfanya shetani kushughulika na maisha yako sio kwa kiwango gani umetaka kufanya, ila ni matokeo ya namna gani umeyasababisha kwenye maisha yako. Ukienda kwenye ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza, maandiko tena yanaonyesha kwa habari ya lile baraza la Mungu, ambako kwa mara ya kwanza shetani alipoenda kugusa mali za Ayubu, akaharibu vitu vyake, akaua na watoto wake. Maandiko yanasema Ayubu hakumwona shetani katikati ya ule ubaya, ila aliendelea kumwona Mungu. Unajuaje? Kwa sababu hata wakati ambako analetewa habari juu ya mauti ya watoto wake, maandiko yanasema yeye alimwona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alisema Bwana ametoa, maana yake amemwona Bwana kuwa ndiye amechukua, sio shetani ameondoa. Akasema na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaona kilichomsaidia Ayubu sio matokeo ya kile kilichoondolewa kwenye maisha yake, ile ilikuwa ni ustahimilivu na imani iliyoko ndani yake. Na ndio maana moyo wake haukuweza kumwona shetani, aliendelea kumwona Bwana. Hata kama ajenda ya shetani ilikuwa ni kuondoa vitu vyake, lakini ukuu wake haukutegemea na vitu vilivyo navyo. Kwa nini? Kwa sababu ukuu wake ilikuwa ni matokeo ya imani iliyoko ndani yake. Ukienda kwenye sura ya pili, maandiko yanasema tena baraza la Mungu lile, shetani naye akaenda kujihuzulisha na wana wa Mungu kama ilivyokuwa mwanzo. Mungu akamuuliza shetani swali lile, umetoka wapi? Shetani akampa jibu lile, nimetoka duniani kuzunguka zunguka huku na huko humo. Maandiko yanasema Mungu tena akamuuliza shetani kwa habari ya mtu yule, mtu mkamilifu, mwenye kumcha Mungu, aliyejiepusha na uovu. Kati ya wanadamu wote sijamwona mtu kama yeye. Shetani awamu hii akaenda na ajenda ile, ila akabadilisha plani ya namna ya kuifikiria ajenda yake. Maandiko yanasema shetani akamwambia hivi, thamani ya mtu haipo kwenye uhai wake. Gusa mfupa wake, gusa na nyama yake, uone kama ataendelea kushikilia huo uchaji unaosema. Na ukumbuke shetani aliua wote, ila hakuua mke wake. Ukisogea pale chini, maandiko yanasema Ayubu alipopatwa na ugonjwa kwenye mwili wake, majipu yakatapakaa kwenye mwili wake, akawa akiugua na kulia na kujikuna kutwa nzima. Kwa kadiri ambavyo maumivu yalikuwa yanaendelea kumkuta, ndio kwa kadiri ambavyo uovu uliendelea kuonekana kwake, kiasi ambacho imani yake itaanza kuyumba. Lakini bado uchaji haukutoka
kutoka ndani yake. Shetani alijibakizia mke wake kama sehemu ya kuipitisha ajenda yake juu ya Ayubu ya kumwacha Bwana, ajenda yake juu ya Ayubu ya kumwangamisha. Maandiko yanasema Mungu alimwambia Shetani, okay, nimekupa mwili wake, wewe gusa kwa kadri unayotaka, ila uhai wake uutunze, upo kwenye mikono yangu. Sasa cheki kile kiwango kidogo cha Mungu kushughulika na uhai wa Ayubu kilitosha kumfanya Ayubu kutokumwona Shetani kama ndiye anayempiga peke yake, ila kuona Mungu kwamba bado kuna ulinzi umekaa ndani yake. Maandiko yanasema mke wake akamwambia, si ukufuru ufe. Ni nani aliyemwambia huyu mwanamke kwamba hii ajenda inahusisha kufa kwa Ayubu endapo atakufuru? Ni nani aliyemwambia kwamba Ayubu ataangamia endapo atamkufuru Bwana? Cheki, ni Shetani alijiwekea reserve ya kwamba hata kama patakosekana nguvu kubwa ya ushawishi katika vitu vilivyoondoka, hata kama patakosekana nguvu kubwa ya ushawishi katika ugonjwa niliyompa, lakini na reserve ya mtu ambaye atapeleka ajenda yangu kwake. Cheki, saa ya majaribu ni muhimu sana kuwa makini na watu ambao unazungumza nao kwa habari ya ugumu wa tatizo unalokutana nao. Wakati ambako mambo hayaendi, kwa makini sana, kwa sababu kuna mwingine utamsemesha, inawezekana akawa ni mtu wako wa karibu sana, lakini Shetani akamtumia kama daraja la kuipitisha ajenda yake kwake. Sasa cheki kitu ambacho nataka uone. Ukisoma kwenye ile sura ya 29 kuanzia mstari wa 14, wa 15 na wa 16, wakati Ayubu analalamika mbele za Bwana, maandiko yanasema Ayubu akawa anamkumbusha Mungu juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Anasema, nilikuwa macho kwa hao vipofu, nilikuwa mguu kwa hao wasioweza kutembea, wale wasio na nguvu. Maandiko yanasema kwa yatima nilifanyika kama baba, na kwa mjane nilikuwa nikiwasaidia. Cheki, ukienda kwenye ile sura ya 42 na ule mstari wa 5, maandiko yanasema Ayubu anamwambia Mungu ya kwamba nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Cheki, wakati ambako Shetani anampiga Ayubu kwa mapigo ya kila namna, Mungu alihakikisha yuko karibu na Ayubu kiasi ambacho Ayubu anaendelea kumwona Mungu na wala hamuone Shetani. Kwa nini? Kwa sababu ajenda ya Shetani ilikuwa ni kumfanya Ayubu aache uchaji, lakini ajenda ya Mungu ilikuwa ni kuimarisha imani ya Ayubu kwa kiwango ambacho hakijawahi kuimarika hapo nyuma. Ajenda ya Mungu ilikuwa ni kumwongeza Ayubu kwenye kiwango ambacho atakuwa kwa standardi kubwa zaidi kuliko standardi ambayo alikuwa nayo huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua utajiri aliyopata huko nyuma ni kwa sababu ya ule uchaji alionao, ni kwa sababu ya yale matokeo aliyoyasababisha. Kwa nini? Nalifanyika kuwa baba kwa yatima asiye na nguvu, nilikuwa mguu kwake, hata wajane walishangilia kwa sababu yangu. Cheki, hayo matokeo yalimpa kibali na kumfanya kufika kwenye viwango vingine zaidi vya ukuu wake. Ila maandiko yanasema na Mungu naye akaona hii haitoshi. Wakati ambako Shetani anataka kumshusha, Mungu akaenda na ajenda ya kumpandisha, aya kwamba imani yake kama itasimama na Mungu kwenye uchaji sawasawa, awe na uhakika ya kwamba atafika kwenye kiwango kikubwa zaidi ya pale ambako walifika. Ile 42 mstari wa 5 anasema, nalisikia tu habari zako, bali sasa nimekuona kwa macho. Kumbe wakati ambako Shetani anategemea Ayubu ataona uovu, Ayubu alimuona Mungu kwenye hilo jaribu. Wakati ambako Shetani alitegemea Ayubu ataona maumivu na magonjwa, Ayubu alimuona Mungu ndani ya hayo magonjwa, ndani ya hayo maumivu. Ni kitu gani nataka uone? Ajenda ya adui inaweza kuwa kukuangamiza, lakini ajenda ya Mungu inakuwa ni kukuinua. Kwa hiyo kama hautafocus kutazama kile adui anakifanya na ukafocus kuona kile Mungu anakifanya, uwe na uhakika kile kiwango Mungu anataka kukupeleka utafika. Sio kwa sababu Shetani hajakupiga, ila ni kwa sababu nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako inakusaidia kuona kile ambacho Mungu anataka ukione. Mungu akitaka ukutane naye kwa kiwango kipya, uwe na uhakika anaweza akaruhusu mabaya, lakini akawa kama daraja la kukupeleka kwenye hatua nyingine. Haleluya. Unaweza ukasema, unajuaje kitu cha namna hii? Ukisoma kwenye ile sura ya 42 utakutana na hizi habari.
wale akina Elifazi na rafiki zake wawili ambao walienda kumsimanga Ayubu juu ya jambo lililomkuta. Maandiko yanasema Mungu anawaambia akina Elifazi, chukueni sadaka mkampe Ayubu kwa sababu mimi nimemrizia yeye. Sasa cheki, inawezekana hapo nyuma kiwango cha Ayubu kisingekuwa kwenye standard ambayo anaweza akaafekti hata kuomba kwa watu wengine. Maana yake ukuhani ulizaliwa ndani ya Ayubu. Mungu alitaka ainue kiwango cha Ayubu cha kumsikia Mungu zaidi na kusema naye. Wakati ambako anapita kwenye jaribu, Ayubu focus yake alipeleka kumsikia Mungu, akajikuta amemsikia Mungu, amekutana na Mungu kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe anakiri kwamba kumbe Mungu ni yuko namna hii, nimekutana naye ana kwa ana, yupo karibu. Nilivyokuwa nimemsikia, sasa nimemwona zaidi, kwa hiyo ninamfahamu zaidi. Akina Elifazi hawakukutana na hii ajenda ya Mungu kwao. Kwa hiyo wakajikuta wanamuona shetani, wakajikuta wanauona uovu kuliko kuona neema. Sasa matokeo yake, wakati Ayubu anapanda kwenye standard juu zaidi ya kiroho, wao hawakuweza kupanda, na ili waweze kukaa sawasawa na Mungu, ilibidi wamfuate Ayubu ambaye yupo kwenye level kubwa ya kuzungumza na Mungu ili aweze kuwapeleka mbele za Bwana. Maandiko yanasema Mungu anawaambia kina Elifazi, nitamrizia Ayubu, yeye akisema mimi nitasikia, nyinyi mkisema sitawajibu. Sasa nataka uone kitu. Wakati shetani anainua ajenda ya kumwondoa Ayubu katika uchaji, wa kumwondoa Ayubu karibu na Mungu, ndio wakati ambako Mungu aliinua ajenda ya kumweka Ayubu karibu yake. Glory to God, glory to God.